Swahiili. Kuelewa. Uchawi hautambuliki sasa hivi anataka uchawi utambulike na serikali. Jira Dar es Salaam litakuwa kama South Africa. Yeye anatamani sana kuwa mnene. Unajua hata ile kilo zao alipokuja bongo mimi nilimind sana. Oh my god. Unaweza kwenye kila kitu. Karibu katika kipindi cha Hotseattz. Hotseattz ni kipindi ambacho kinakujia mara kwa mara likijaribu kuelezea masuala ambayo yanagusa mioyo ya Watanzania. Lakini tofauti na vipindi vingine, Hotseattz linakupeleka moja kwa moja kwenye kiini cha story yenyewe pasipo kuzunguka zunguka. Na lengo letu tupate tija. Na leo hii katika studio niko na mzee mheshimiwa. Amezunguka mikoa yote ya Tanzania. Alikuwa anafahamika zaidi kuliko awali na amerejea tena katika macho ya Watanzania. Jina lake ni mheshimiwa Josef Waloba. Kwanza shikamoo. Marahaba. Assalamu alaikum. Asante sana. Wajisikiaje hali wewe? Niko vizuri. Haya, tuendelee basi, maana tumeshapata salamu ya kila mmoja au kila rika hapa Tanzania. Kabla yote mzee, kwanza naomba nikupe pole sana, maana naona kuna kipindi ambapo vijana walitaka kuleta kidogo vurugu mechi, lakini mzee nikaona ibidi utolewe haraka sana na walinzi leko pale katika eneo lile mzee. Kwanza nikupe pole sana kwa hilo. Sisi tulipitia jacket, kwa hiyo tubo fit. Labda tu niweza kueleza kwamba kama ningeweza kuamua nifanye kitu chochote pale, nafikiri ningeweza kuharibu hali ya hewa kabisa. Kidogo wangekudhalilisha mzee, yani si unajua vijana siku hizi. Ukitaka kuamini kwamba hayo ninayoongea ni unaweza kuyathibitisha, hebu angalia vijana siku hizi wanaogopa mpaka panya. Just imagine. Sijakuelewa mzee. Na maanisha panya road. Vipi mzee, ulizunguka mikoa yote Tanzania? Budget kubwa sana ilitengwa na serikali ya mabilioni kwa ajili ya kuchukua maoni ya Watanzania. Hebu niambie ukweli mzee, au kuchira hata kidogo mzee? Ningekuwa hivi. Kwa hiyo hakupata hata chochote kile? Hata kidogo. Safi sana, kiongozi mwadilifu anapaswa kuwa hivyo hivyo. Moja kwa moja kwenye Hotseattz. Ni vitu gani vya ajabu au vya kushangaza ambao watu waliomba wakati wa kutafuta rasimu ya katiba? Wanga. Eh? Uchawi. Sija kuelewa mzee. Uchawi ulikuwa hautambuliki. Wanataka katiba mpya ijue kwamba uchawi ni kama tatizo. Aha, utambulike kwamba kweli ni tatizo. Na ni tatizo kweli? Maana hata mimi mwenyewe juzi nililogwa bwana. Silimbwata ile. Lakini sasa hebu tuambie na mambo mengine ambayo waliomba. Wizara. Walikuwa wanataka wizara moja iongezeke. Kwamba mbunge ameahidi hajatekeleza mambo yake ambayo yake msingi, basi kama hajatekeleza wananchi wake wanatakiwa wamchape viboko. Wizara ya nidhamu. Hiyo kali kwa kweli, hiyo ni mpango mzima. Wanamcharaza bakora mwenyewe. Lakini tukiendelea na maswali katika Hotseattz, swala moja ilizua mjadala mkubwa sana bungeni kuhusiana na swala la posho. Posho mara kwanza watu wakajua kwamba itakuwa laki saba. Mara siku 90 milioni 63 walijua atakuwa milionea. Mwisho wa siku akaja kupewa $300,000 tu kwa siku. Ingawa wengine kalalamika, mbona bado ndogo wanalalamika. Wewe unalionaje hili swala? Hizo nazo hela. Mzee, mbona hizo hela nyingi sana hizo? Kuna mapigaji wani bae? Hakuna mapigaji, unaweza ukaendelea tu. Mheshimiwa Waloba, huu ni mwaka wa uchaguzi. Naona vyama vya upinzani vinakuja juu. Ndiyo, wanafanya kampeni za kisasa zaidi. Naomba tu wewe hivyo. Wao wanatumia Instabook, wanatumia Facebook program. Sasa wazee kama sisi tunaweza wapi? Hapana mzee, hiyo ni Instagram na Facebook. Sinaona sasa? Haya, tukiendelea mzee, kuna kitu ambayo imenisumbua sana kichwa. Wakati wa kuchukua maoni huko mkoani, mlifanya kwa siri au kwa uwazi? Kwa wazi. Na pale mlipowasilisha matokeo mlifanya kwa siri au kwa wazi? Kwa wazi, kwa sababu waandishi wa habari walikuwepo. Na zile kura zile za kumtafuta mwenyekiti wa katiba zilipaswa kufanya kwa siri au kwa wazi? Maana kulikuwa kuna mvutano. Kwa wazi. Haya, tunaendelea na maswali, maana naona kidogo muda unatupa mkono.
kuna ile hotuba ya mheshimiwa bwana mkubwa ambaye ilifanyika pale pale bunge la katiba. Naona bwana mkubwa aliongea kwa kirefu tu pale pale bungeni, bunge maalum ya katiba. Lakini sasa watu wengine wanasema lakini kwamba alikuwa anaegemea sana kwenye serikali mbili kuliko serikali tatu. Yaani sijui lakini watu wanasema watu. Wewe unalionaje hili swala? Labda nikuulize kitu tu. Siku ya kwanza katika wiki ni jumaa ngapi? Tatu. Traffic light ina rangi ngapi? Tatu. Na zile kinga kwenye paketi zinakaa ngapi? Kinga zipi mzee tena? Hizo unazofikiria wewe. Tatu. Vizuri, nadhani umeelewa. Sijakuelewa vizuri mzee. Naomba unifafanulie vizuri. Utanielewa. Samaki na vipande vingapi? Vitatu. Hemu vitaje? Kuna kichwa, tumbo na mkia. Ya mkia o, tungeisha mkia. Ya mkia o, tungeisha mkia. Vizuri, umenielewa. Mzee, haujatulia kabisa, nashukuru sana. Naona muda wetu wa kawaida umeishia hapo. Sasa tutoe nafasi kwa watazamaji ili wapate kukuuliza wewe swali la moja kwa moja katika maswali hot. Swali la kwanza limetokea huko Tanga, anaitwa Idi Athmani, na swali lake linauliza hivi: katika viongozi wanaowania urais mwaka huu wa uchaguzi, ni yupi ambaye kidogo naona ana potential ya kuwa kiongozi mzuri sana wa nchi ya Tanzania? Kati ya hao watatu, mmoja anaweza kuwa kiongozi. Wa kwanza ni yule mwenye nywele kama majivu. Na wa pili ni mwenye unga. Na wa tatu ni full black. Sijakuelewa mzee. Utanielewa tu. Kuna swali lingine la pili hapa. Swali hili hapa anauliza Richard Nixon, yeye yuko Arusha pale Sombetini, anauliza hivi: ni tofauti gani kubwa ipo katika uongozi wa sasa hivi ukilinganisha na uongozi wa enzi zako? Tofauti ipo. Ipo. Kipindi kile ulikuwa ukipewa shilingi bilioni moja, una uwezo wa kwenda nayo Morogoro ukaitumia kabaki. Lakini uongozi wa sasa, ukapewa bilioni moja, ukaambiwa uende Bagamoyo, kiukweli itaisha Tegeta. Boko bunju haitafika kabisa. Na Tegeta inaisha kabisa. Basi nashukuru sana mzee, umenifurahisha kwa kweli, na siku nyingine jisikie huru uje tena Hot Seat ili upate kuulizwa maswali mbalimbali, Watanzania wapate kukujua wewe zaidi ili tuendeleze nchi yetu. Mzee, kama ilivyo ada katika Hot Seat, lazima yule mgeni wetu atoe angalau kaburudani kidogo ili apate kukosha mioyo ya mashabiki. Uko tayari kwa hilo mzee? Ona sabe ni hapo unanondosha. Ambayo ungependekeza aonekane katika Hot Seat? Je, ni huyu? Au ni huyu? Au je, ni huyu? Kama kuna mtu yoyote ambayo ungependekeza aje katika Hot Seat, ingia kwenye sehemu yako ya ujumbe kwenye simu yako, andika jina lake pamoja na swali moja kwake, kisha tuma kwenda namba ifuatayo. Usikose katika Hot Seat wiki ijayo. Mbona waganga wote, hata ende watu wangapi pale, kila mmoja atatoka pale na ana tatizo fulani. Kwa nini? Ina maana kwani traffic akikusimamisha barabarani anakosaga kosa? Sasa nyuma traffic.
Hehehehe.